leo bwana tupo kwa Mkapa, tupo uwanjani hapa bwana, tumekuja kushuhudia game Simba Sport Club na Young Africa. Kama unavyoona mashabiki wamejitokeza kwa wingi sana, lakini siku ya leo tupo bwana, tumepata bahati ya kukutana na mcholaji, mtengenezaji wa magari ambayo chini yake hapa tunaweza kuona Young African, Azam, Simba, au sio bwana? Ana njia yake ambayo ameongeza kwa ajili tu ya kuonesha kwamba mashabiki waweze kusupport kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kununua gari hili, ukanunua gari la Simba, ukanunua gari la Yanga, ili kuendelea kumsupport kipaji chake ambacho anakionyesha. Eh bwana, mambo vipi? Aisee, mambo poa. Wema? Kwema sana. Kwa majina unaitwa nani? Jina naitwa Mr. Ujugu, ndio jina langu la sanaa. Okay. Lakini majina halisi naitwa Doto Noah. Okay. Yeah. Tumeona tumekuja na magari haya. Inakuwaje kwa upande wako? Ina maana gani? Kwanza mimi napenda mpira, napenda soka. Na kwa sababu hii ni taaluma yangu, ni mwaka jana ndo nilipata wazo wa kutengeneza magari haya. Lakini nilikuwa si design magari ya klabu, lakini mwaka ulivyoanza nikafikiria mbali zaidi, nikawa natengeneza magari ya vilabu. Nafikiri kama nakumbuka, kwa mara ya kwanza nilikuja na gari, ilikuwa mechi ya Simba na Horoya. Ndio nilikuja na basi la Simba, umeona. Kwa hiyo sasa kuanzia pale nikawa nimepata ile hamasa, na ndio maana unaoona paka sasa hivi kuna gari ya Simba, Yanga, Azam, paka nyumbani ya Dodoma jiji yote hapo, sio haya tu. Yeah. Baada ya kuona kwamba haya magari yana wateja sana, au uliamua tu kubadilisha kutokana na wateja wa mashabiki wa Simba? Siku zote biashara unaangalia upepo. Unaangalia upepo unasemaje, kwa sababu maisha unabadilika kutokana na wakati. Kwa sababu mpira ni kitu ambacho kinapendwa. Na niseme tu kwamba kama unakumbuka toka mpira unaanzishwa, mimi siamini kwamba kuna mshabiki yoyote ambaye alishawahi kuingia uwanjani na basi la timu husika. Hata Ulaya sijawahi kuona. Naweza nikasema mimi ndio mtu wa kwanza kufanya kitu kama hiki. Umeona? Kwa hiyo ndio maana niliamua kufanya hivi ili kunogesha zaidi soka letu. Yeah. Unauza bei gani haya magari? Haya magari nauza bei ya kawaida tu. Okay. Nauza shilingi 20,000. Lakini iliapa kwa sababu niliweka siti ndani, nitaeneza basi kama basi uhalisia. Siti, vioo, kila kitu nauza shilingi 50,000. Lebu tuoneshe kidogo. Naweza katuoneshe bana, mashabiki waweze kukuangalia kidogo. Tuoneshe ambalo unauza bei tofauti na mengine. Quality yake tofauti. Unaona huku ndani kuna siti. Kuna mlango wa kuingilia. Umeona? Hii ni milango kwa ajili labda kama kuna joto. Hii ni buti kwa ajili ya kuweka vitu. Umeona? Ni buti kwa ajili ya kuweka vitu. Alafu kuna buti nyingine huku tena kwa ajili ya kuweka vitu. Kwa hiyo basi ni so fantastic kiukweli. Ni kwa amazing. Unatumia manini hapa? Material yake ni yapoje? Material yake natumia mbao za proud. Mbao. Na hii gari ina uwezo wa kubeba ndo ya lita 20 ya oil nikiweka hapa juu. Kwa jinsi nilivyoifanya imara. Yeah. Wateja wako asilimia kubwa ni watu wa namna gani? Ni timu gani ambayo inapenda sana kununua magari? Nisiongope. Zinaendana zote, Simba na Yanga. Yaani wote wana mechi, wanapishana kidogo tu. Yaani kama ni asilimia 0 tu ambao wanapishana. Lakini kiuhalisia wanaendana. Ndio, haijalishi Simba, Yanga, Azam, wote wako fresh. Azam bado hawajakuwa na ule mwamko, lakini na yenyewe sio mbaya. Na ndio maana hata ninavyotengeneza sana sana na dili na basi la Simba, Yanga na Azam. Yeah. Nimeona magari mawili ya Yanga hapa, lakini nimeona basi moja la Simba. Imekuwaje mabasi mawili ya Yanga lakini basi moja la Simba? Kwa nini au mwingine bado hajachukuliwa? Alijachukuliwa, ila ni namna tu ya ubebaji. Yaani nilikuwa niletea Simba mawili, lakini sasa basi la Azam ndio limechukua nafasi ambayo ingechukua basi la Simba. Na ili basi la Azam nimelileta tu kwa ajili ya kunogesha muonekano wa ya magari mengine. Utakiwa kufunga bana sehemu. Ehe, ndio. Bana, nimeona kitu kikubwa sana ambacho umeweza kukifanya. Mashabiki pia wanatakiwa kuwa na wasupport kwa namna nyingine, watakuwa wakiingia na gari uwanjani, sio mbaya sana. Ndio jambo zuri zaidi, kwa sababu hii gari unavyoiona mpaka kuimaliza, kwa mfano kama yaza inanichukua siku 5, na sio kama najifunza mimi, ni fundi wa hizi gari by professional. Ilinichukua siku 5. Kwa hiyo mtu asije kaamini kwamba naweza nikatengeneza kwa siku moja.
gari moja. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani na wala haiwezi kutokea. Unachukua siku tano. Siku tano, lakini ile ya Simba siku nne kwa sababu haina mambo mengi ya ya kufanyia finishing. Lakini ya Azam ya Yanga zinachukua siku nne paka siku tano. Kwa nini gari la Azam ni siku tano? Tofauti magari mengine. Ni siku tano kutokana na jinsi lilivyo hizo rangi zake kuzichanganya, sio shughuli ndogo. Ina rangi nyingi. Ndio. Okay. Ndio. Na ndio maana imechukua siku nyingi sana tofauti na magari. Yeah, of course. Ndio maana inachukua siku nyingi. Yeah. Bwana, tupe neno moja bwana kwa mashabiki kwa sababu naona hiki kitu ni kitu kikubwa, ni ubunifu wa hali ya juu. Umewaletea mashabiki waweze kusupport timu yao. Wakinunua gari la Yanga, wakinunua gari la Simba, wakinunua gari la Azam, wanaisupport timu yao kwa namna moja nyingine. Mashabiki ambao nyinyi mnaweza kutazama video hii, basi mnaweza kusupport kwa sababu kuwa uwanjani sio lazima uje tu na miguu. Unaweza kununua kitu ambacho kinafanana na timu yako. Ndio maana huyu jamaa yupo hapa, ameweza kutangaza biashara yake. Amewaletea bwana muweze kusupport kwa namna moja ama nyingine. Eh bwana, kuna kitu gani ambacho wewe unaweza kuambia mashabiki wa Simba, mashabiki ambao wanapenda magari? Ah, mimi kitu cha kuambia tu ni kwamba kwanza mpira ni burudani. Na hakuna burudani bila vionjo kama hivi. Wewe kwa sababu tayari sasa hivi natengeneza magari, basi ni wao sasa kunisupport ili niendelee kupata ile hamasa sasa ya kutengeneza magari. Na kunisupport kwake sio kwamba wanichangie pesa, waniungishe. Yeah. Eh bwana, mungisheni bwana, mungisheni bwana huyu jamaa. Analeta vitu vizuri. Muendelee kuisupport sana timu yenu Simba Sport Club na Yanga. Hajaweka timu nyingine kwa sababu anaona kabisa hizi ni timu pendwa kabisa. Eh bwana, tunashukuru sana kwa time yako. Asante sana. Okay.